Corona, rangwensi huwatawala ya dunia yonsipi. Tana mangalia gwenu wako. Pagala, pagala, prud. Win la belle. Hey, oi. Kini. Usenda havi. Pagala, pagala, prud. Polisee pareva kwa yambovu sofi. Amba yambovu, lao sofi benisi wanda. Ewa, usenda endra. Wena, ujua wadonu wangia wana. Ungamiza sofi usi wadonu wangia wana. Ungamiza ina mnazenti. Usuona mbantu wa srantre, tu wa smajeshi derlotu mabare, mungu vijenda otu halini. Tuabianze matarlo mabare, mungu vijenda otu halini. Ujitena mnaje. Hei, ziyabe wana mputu wala virabali bidiri mzamati. Hei, ziyababu. Hei, wanu wangu njita mungu ziyabu. Hei, wa usironga masu wangu njini. Basutona. Hei, vanyuanyi majeshi. Wako fukiri njini. Ni mantini mwashika pareni. Kutujoka ngabo wadeo zero. Wadeo wa hindi. Wadeo liyo he. Ah, do wadeo liyo. Koro, koro, koro na virisi koro. Wadeo wadeo liyo. Doo he. Tavu musi nifanya antini. Rivelo hapareni na MHZP mbajere gezo na damu alaleta mpako wadeo lao. Abonde MHZP wadeo mfanyeze video ya mambiani. Dewa he. Gale lisansi hatu yeni. Soma wa ukozo somo. Tavu musi rongo manandregeda goni. Kambi shina la wa mwenze, roho ingi ya hamu tisona bebe. Regia! Wanyao, asiregia kamwe? Heo, mayantunu regia o. Ujweza nuhundra iho. Hindi. Harifangi yata coronavirus. Nako hambiazu. Fede entrungia yu tsongato regia o. Usiju. Lehisi kwa nisiri mwa la manda. La manda de wiri yao. Ewa, na wami nisenda tzamu. Police zero, police zero,